kuna wale wanasema kwamba wakati umefika wa kina mama wapate hiyo nafasi, nafikiri wako sawa. Kuna wale wanasema kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa mgombea mwenza wa Raila miaka yote, pia wako sawa. Kuna wale ambao tunasema kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga umri umesonga kidogo, tunataka tumpatie kijana chapchap Governor Alfred Mutua akuwe mgombea mwenza, sisi sote tuko sawa. Kuna wengine wanasema ni lazima mgombea mwenza atoke katika Mlima Kenya, pia wako sawa. Hiyo ni kuonyesha kwamba katika muungano wetu wa Azimio kuna demokrasia. Demokrasia ya kuongea, demokrasia ya mawazo. Ndiyo, mawazo yakiwa mengi tuyeke pamoja, tuone kati ya wale wote ambao wanapendekezwa, kwa sababu wote wanaweza. Ni nani ambaye kwa wakati huu anaweza kuwa naibu wa rais, na wale wengine pia wahusishwe katika kampeni na wahusishwe katika serikali. Jambo la muhimu ambalo tunafaa, nataka niwaulize viongozi ambao wanatafuta kiti cha ugombea mwenza wa Mheshimiwa Raila Odinga, ni kwamba tusifanye ikue tusipopata ati kwamba kazi ya Azimio itakoma. Ati ni lazima fulani apewe ndio tuendeleze kampeni za Mheshimiwa Raila Odinga. La hasha. Inafaa kuwa ndio tunataka na wengine wanataka, na ni demokrasia. Mmoja wetu akipata ni wetu. Ule amekosa atapata jambo lingine la kufanya katika serikali na katika kampeni za Mheshimiwa Raila Odinga. Isikuwe tunampatia wale ambao tunashindana na wao nafasi ya kuendeleza siasa zao kwa kuzozea magombano kati yetu sisi wenyewe. Tuulize ndugu zetu kwa heshima kubwa wa chama cha Wiper, tumesikia wanasema no Kalonzo, no Raila. Hiyo sio lugha mzuri. Hiyo ilikuwa ya huko mbeleni. Lakini sasa sababu tuko pamoja na tumeshaamua tunasonga mbele pamoja, hakuna, there is no need ya kupeana ultimatums. There is no need ya kupeana threats. There is no need ya kukaa ni kama ni lazima mambo ifanyike kwa njia fulani. Kwa hivyo na tunajua katika kamati ambazo zimeunda kwa chama, Mheshimiwa Kalonzo yuko ndani, watu wake wako ndani. Hata sisi ndio tungefaa kuwa tuna complain kwamba kamati ziliundwa na watu wetu hawakuwekwa ndani. Lakini tumekubali Mheshimiwa Kalonzo uko ndani, watu wako wako ndani. Hakuna haja ya kuongea through the media. Ongea kwa kamati, kwa sababu wewe uko kwa kamati ndani. Ongeeni kwa kamati, tukitoka nje hata kama tumekosana huko ndani, tukitoka nje wa Kenya waone sisi tuko kitu moja. We'll solve our issues in the boardroom. When we get out, let Kenyans see Azimio is united. Ndio watu wasifikirie kwamba mtu wako na nia fulani ya kuharibu, na kumbe hiyo sio nia yake.